Ikamachu TV tunazidi kuzuru maeneo mbalimbali katika gatuzi la Isiolo. Hii leo tupo safarini kutoka Isiolo mjini hadi eneo la Bulesa wadi ya Chari kukupa taswira ya jinsi eneo hilo lilivyo. Ni safari ya kilomita 178, changamoto kuu ikiwa ni barabara. Hata hivyo, hakuna matumaini kwa kuwa ujenzi huu unaendelea. Katika safari ya kufika Bulesa, unapitia maeneo kama vile Gabela, Shaba, Kachuru, Gotu na hata Biriko. Sasa hivi ni saa 4 usiku na sasa tumefika Bulesa. We, sema kuchoka bana. La bila kupoteza muda, acha tushughulikie tubo na kisha tulale tupatane asubuhi. Ndio hiyo ndio sapa yetu. Moja kwa moja kutoka Bulesa. Kachapati hapo, nyama ya buzi. Naona tu viazi hapo na madodo. Kamchele hapo, tukabicha. Vinono. Kisha hapa, sasa tunaingia crowd. Bulesa Town. Yeah. Hii ndio taswira ya Bulesa Town. Jambo ambalo ni la kipekee eneo hili la Bulesa ni Merti Plateau ambayo ni kivutio cha watu wengi. Baada ya ziara yetu tunarudi Jiji Center kupata lunch. Unajua wajombe na chakula ni kama chanda na pete. Na kuambia Bulesa katika wadi ya Chari ni raha tu. Asanteni sana kwa ukarimu wenu. Kama hujafika Bulesa, huu mwaka tafadhali usiishe. Kamachu TV Road Trip continues soon.